Hii hapa hii mtu wangu hii, Mbezi Beach kwa Zena hii hapa hii. Milioni 600 hii hapa hii. Yes. Iko Mbezi Beach kwa Zena hii hapa hii. Milioni 600. Maongezi hapo. Mbezi Beach kwa Zena hii hapa hii. Milioni 600 maongezi hapo, siku ya mita 750. Nyumba hii hapa gorofa. Hii hapa hii. Mda wangu hii hapa hii, milioni 600 maongezi hapo, iko Mbezi Beach kwa Zena hapa. Siku ya mita 750. Mzigo hapa uko sokoni hapa, mda wangu. Nyumba kali sana, iko mbali sana na Lamada pale. Mbezi Beach kwa Zena, barabara kuelekea Lamada pale, Lamada Hotel. Mzigo hapa, mda wangu, sijaweza kuingia ndani kutokana mlinzi ayupo ametoka. Nimeshindwa kuingia ndani, mda wangu, mlinzi ametoka. Kwa samani sana mda wangu, elizika na picha nje. Ukitaka mazingira zaidi, fika site, tutampromise mlinzi ili aweze kutusubiri sema tukio tuweze kuona ndani. Yes, mzigo ndo huo posokoni.